Baada ya kulala, ilikuwa ni saa sita imesha ingia saa sita, nikawa nimelala. Imefika mida ya saa nane usiku. Ndipo, nikawa nimeshtuka kutoka usingizini. Baada ya kushtuka kutoka usingizini, kwanza kabisa nipende kujitambulisha kwa majina yangu. Mimi ninaitwa Karebo Samson Kazana, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Biaramlo, kata ya Kabindi. Pia mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika familia yetu ya jumla watoto saba. Nimefanikiwa kuokoka, ninampenda Yesu na ninamtumikia Mungu katika sekta ya uinjilisti pamoja na walimu. Kwa mahali hapa Tabora nipo kimasomo zaidi na nipo shule, nipo kidato cha sita ndipo ninasoma. Pia ninamshukuru Mungu, nipo ninaishi na kaka angu, ndipo nilipofikia mahali pale Kariakoo, pale nyuma ya shule ya Westland. Pia ninaabudu katika kanisa la EAGT Nazareti lililopo Kariakoo nyuma ya shule ya Westland. Ibada zetu huwa ni mara tatu, ambapo kuna siku ya Jumatano kuanzia saa kumi hadi saa kumi na mbili, ambayo ni ibada ya mafundisho. Ukifika pale utapata mafundisho zaidi. Pia Ijumaa huwa ni ibada ya kufunga na kuomba. Kila mwenye mahitaji anakaribishwa mahali pale, ambapo akifika pale anaweza kuhudumiwa kwa aina yoyote ile anavyopenda. Lakini pia siku ya Jumapili huwa tuna ibada tatu. Ibada ya kwanza huwa inaanza saa tatu kamili paka saa tatu dakika hamsini na tano, ambayo inakuwa ni ibada ya mafundisho. Kwa wote wenye maswali mnakaribishwa pale. Ibada ya pili huanza muda wa saa nne kamili mpaka saa sita kamili. Huwa ni ibada hiyo ya kawaida. Lakini pia tunakuwa na ibada ya mwisho ambayo ni ibada ya jioni. Inaanza majira ya saa kumi kamili hadi saa kumi na mbili. Ikiwa ushuhuda wangu ni kwamba mimi nimeshatanguliza kusema ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo nianze kwa ufupi historia yangu ilikuwa kuaje mpaka nikaingia katika utumishi, na mimi mwenyewe katika utumishi nimefanya mambo gani ni jambo la kumshukuru Mungu. Tangu nimezaliwa mwaka 2000 katika familia ya watu waliookoka, nikimaanisha baba yangu na mama yangu ni watu ambao wameokoka. Lakini baadaye tulivyoendelea, baada ya kujitambua mimi mwenyewe, niliamua kuacha kusali kwanza. Ikiwa ni mwaka 2012 nipo darasa la sita. Pale nilivyoacha kusali nilienda mitaani. Kwa hiyo bado huku nikawa nasoma, maana masomo yangu mwanzoni kipindi namtumikia Mungu nilikuwa nikifaulu. Lakini baada ya kuona masomo ya darasa la sita yamenishinda, pale ndipo nikaachia kusali. Na penyo inatokana na kwamba baba yangu alikuwa ameacha na yeye kusali. Kwa hiyo kukawa kuna migongano mbalimbali, nikawa nimeacha kusali, nikaona Mungu hana msaada wowote ule. Lakini kwa wakati ule sikujua Mungu alikuwa ananipangia nini. Nimeacha kusali hiyo darasa la sita mpaka nimekuja kufika kidato cha nne, ndipo tena roho ya kumtumikia Mungu ikaanza kurudi. Unaweza kuangalia ni miaka mingapi hapo, ni miaka ambayo imepita sana, maana niliacha kusali tangu 2012. Ikafika hatua 2017 mwishoni, ndipo nikaanza kupata shauku ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nilivyoanza kusali tu nilianza 2018. 2018 nilivyoanza kusali nilikuwa nikimtumikia Mungu. Bado kuna roho ikawa inaniita, inahitaji nimtumikie Mungu. Nikiangalia elimu na kiwango changu, bado nikawa najiona mimi si kitu. Sikutegemea kama Mungu kweli anaweza akawatumia watu kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa wakati ule mimi nilifikiri kwamba Mungu anaweza akatuacha. Lakini bado Mungu aliendelea kuwa pamoja nami. Kitu ambacho kilinifanya niingie katika utumishi wa Mungu ni kwamba hiyo 2017 mwezi wa kumi tarehe 30, ambayo ni tarehe tuliokuwa tukianza mtihani wetu wa kidato cha nne wa taifa, ni kwamba hiyo siku nilivyoenda kwenye mtihani wa kwanza sikupata ile akili ya kufanya mtihani. Yani nilifungwa akili yangu kwa wakati ule, kwa hiyo sikuweza kufanya mtihani vizuri.
maana nilikuwa kikozi hakiishi. Muda mwingi ninakooa, muda mwingi ninakooa. Kwa hiyo sikujua ni nini. Lakini baada ya kuingia katika kazi ya Mungu, Mungu ndipo akanifunulia kile kitu, ni kwamba nilikuwaga nimekabwa na kitu. Na ile hali iliendelea kwa muda mrefu sana, kwa sababu nilikaa tangu 2017 hiyo, kuanzia mwezi huo wa 10 mpaka 2019 ndipo hiyo hali ilikuja kuisha, ambapo nilianza kumtumikia Mungu na mimi mwaka huo huo 2019. Uo mwaka nilimwambia Mungu ninahitaji unifungue, kwa maana sasa nitaendaje kufanya kazi yako ikiwa mimi mwenyewe kwa namna hivi nilivyo haiwezekani. Ninakooa muda mwingi, na hasa ikuwa ikifika usiku ndio muda ambao kikohozi kinapanda na kuzidi sana. Kwa hiyo kwa ule muda mimi nikamwambia Mungu, kipindi ndipo nimeanza kusali 2018. Mungu ninahitaji uweze kuniponya kikohozi changu hiki. Kwa hiyo Mungu akanijibu, akaniponya 2019. Na ilikuwa ni mwezi wa 6 na ndipo nilianza kazi ya Mungu. Nilishangaa sana kwa siku ya kwanza kabisa nilivyokuwa sidhani kama ninaweza kumtumikia Mungu kwa wakati huo au kwa sekta hiyo. Nilivyoingia madhabahuni na Mungu akanitumia zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nimewaza. Kwa sababu akili yangu nilijua sasa ninaenda kuwahubiri watu, kuhubiri watu wananizidi elimu, wananizidi miaka, wananizidi kila kitu. Lakini nikasikia Mungu akinitia moyo, akiniambia nenda na utaweza. Akaniambia nenda ukasome Yeremia sura ya kwanza, utajua ni nini Mungu anakusudi na wewe. Kwa wakati ule mimi nikaenda. Kwa hiyo nilivyosoma pale, baada kumaliza kusoma nikawa nimetulia. Nikaendelea pale, nilikuwa bado sijajiunga na elimu ya kidato cha 5 na cha 6, ambapo kwa sababu ya ufaulu wangu ulionekana kama ni mbaya, lakini ni kwamba ni shetani alikuwa tayari kashatufunga akili pale nyumbani sote. Na aliweza kumfungua baba yangu baada ya mimi kwanza kuanza kusali. Ndipo mzazi wangu mwenyewe naye akafuata kwa wakati ule, naye akaanza kusali. Lakini kilichomfanya mzazi wangu aanze kusali ni kwamba alikuwa na mdogo wake ambaye ni baba yangu mdogo. Yule mdogo wake alikuwa na mali nyingi sana. Alafu yeye baba mwenyewe akijiangalia mali anaona hana. Wakati huo mdogo wake amepelekwa kulazwa hospitalini. Alivyopelekwa kulazwa hospitalini, basi yeye mzazi kama mzazi baba yangu akawaza sana. Sasa kama huyu mwenyewe ana pesa hizi zote, lakini kila akijaribu kumtibu inashindikana. Je, mimi ambaye sina pesa nikiugua ni nani atakaye nisaidia kwa wakati ule? Bado kwa wakati ule 2019 ndoto ya kumtumikia, ndoto ya kusoma ilikuwa bado haijapotea. Kwa maana niliamini tangu niko darasa la kwanza, mimi nitasoma hadi chuo kikuu. Kwa hiyo sikujali lile. Watu walivyokuwa kiniuliza mbona we hawendi shule? Nilichaguliwa kwenda chuo kilichopo Sumbawanga Clinical Medicine, lakini kutokana na uchumi wetu ulivyokuwa mbaya sikuweza kufanikiwa kwenda. Watu walikuwa wanaongea sana, wanasema huenda wewe labda umefeli. Nikawaambia inatakiwa mkae kimya kwa sababu yupo Mungu ambaye ananisikiliza. Na niliwajibu vile kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kusali. Lakini kama ningekuwa sijaanza kusali, nafikiri kuna maneno mengine ambayo ningewajibu. Kwa hiyo baada ya hapo kumomba Mungu waweze kunisaidia niende kidato cha 5 na cha 6 na kumfungua baba yangu, ndipo nilianza kuombea namna ya kusoma. Nikamwambia Mungu, wewe unajua kabisa familia yetu ni familia gani, na unamjua baba kilichomrudisha ni kitu gani. Kwa hiyo wewe Mungu ndiye unayeweza kumuokoa. Ikawa imefika 2020 mwezi wa kwanza kabisa, nikawa nimeambiwa unahitajika uende kusoma kidato cha 5. Sikuamini kwa mara ya kwanza, maana kwa wakati ule tayari kazi ya Mungu ilikuwa imeshapamba moto, nimeshamtumikia Mungu na nimeshaona ukuu na uweza wa Mungu. Kwa hiyo nikasema sasa ninapoenda huko, Mungu, ninaenda kuanzia wapi? Sikujua ni wapi ninakwenda kuanzia. Kwamba nitakapofika mkoa wa Tabora ni nini nitaanza nacho, au ni wapi ni kanisa lipi nitaanza nalo.
Bahati nzuri namshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema na mwaminifu, aliendelea kunipigania paka ikafika tarehe 7 ya mwezi wa 7 2020. Ndipo nikaanza safari ya kuelekea Tabora. Baada ya kufika Tabora, nilivofika kwanza nikamuuliza Mungu, ni sehemu ipi? Ni kurudisha nyuma kidogo. Umetuambia kuna kipindi ambapo familia yako ilianguka ikarudi nyuma, lakini ilikuwa kwenye misingi ya Kristo Yesu. Hivi kitu gani ambacho kilisababisha kwanza kawepo ile anguko? Ilikuwa lilisababishwa na nini? Anguko hilo lilisababishwa kwanza, kilichosababisha ni mali za baba angu kuanza kuisha polepole. Maana alianza kuuza kila kitu. Akauza mashamba, akawa kamaliza. Alivouza mashamba akamaliza, akaja akauza nyumba, akawa amemaliza. Alivouza nyumba akanunua nyumba ndogo. Ile nyumba ilikuwa na samani kubwa, akauza akanunua nyumba yenye samani ndogo. Kwa hiyo hilo ndio likawa anguko, na aliyeanguka alikuwa ni baba yangu peke yake. Lakini mama yangu yeye aliendelea na kusali, na akiwa akizidi kutuombea. Maana mama mwenyewe ilifika hatua mimi tulikuwa hatuelewani. Alikuwa akiniambia, wewe ni lini utasali? Mimi naye nilikuwa nikimuuliza, Mungu wako wewe yuko wapi? Kama Mungu yupo, mbona hakusaidii? Lakini pale nilivyokuwa nikimjibu vile, ilikuwa ni kwa sababu tu ni pesa ilikuwa imeanza kuingia. Na ilifikia wakati mmoja mimi niliwaza siku moja niende tu bora nikawatoe kafara wazazi wangu. Lakini hiyo siku nimeokoka ndio siku ambayo nilikuwa gani nimepanga niondoke kwenda kuwatoa kafara. Kwa hiyo Mungu alinisaidia. Ndipo kwa wakati ule ambapo ikafika hiyo safari, nikaja nikaelekea huku. Nilipoelekea Tabora, nilipofika nimesema ilikuwa tarehe 7 ya mwezi wa 7 2020. Hiyo 2020 nilifika, nilikaa wiki moja bila kwenda kuabudu. Maana ilikuwa nimefika siku ya Jumanne. Ilipofika siku ya Ijumapili sikupata ni wapi ninaenda kuabudu. Nilikuwa bado nimemuuliza Mungu, ni sehemu gani ninahitaji kwenda Mungu kutumikia. Kwa wakati ule Mungu hakuniambia jibu kwa wakati ule. Lakini nikaendelea kusubiria. Wiki ya pili nikasema, huyu Mungu labda bado ameshanijibu, labda bado kwa wakati huu mimi sijajua ni namna gani amenijibu. Kwa hiyo niliamua kwenda kwenye kanisa moja fulani lililopo maeneo ambayo sitoweza kuyataja, nikaabudu mahali pale kwa siku ile. Lakini mambo ambayo niliyaona siku ile, nikamwambia Mungu, kama makanisa ya Tabora yatakuwa hivi yote, kuanzia leo mimi nitaanzisha ibada yangu nyumbani. Lakini Mungu ni mwaminifu. Baada ya hiyo wiki nyingine niliamka asubuhi mapema sana. Nikasema, Mungu wewe leo ndio utakayenionyesha njia ni wapi ninaenda kuabudu. Ilikuwa saa moja nikajiandaa. Nikatoka pale nikaenda. Nimepanga niende kwenye kanisa fulani, nilipofika pale moyo ukagoma. Nikakata kona, nikaenda kanisa lingine, nilipofika pale moyo ukagoma tena. Nikakata kanisa ambalo lilikuwa la tatu na mimi ndipo nilipo. Na ukija kuyaangalia umbali makanisa yaliopo, ni kwamba kanisani penyewe safari nilianza ilikuwa saa moja na dakika 40. Lakini nilikuja kufika kwenye lile kanisa ilikuwa saa tatu na dakika 58. Ndipo nilipoweza kufika katika kanisa lile ambalo mpaka sasa bado nipo pale ninamtumikia Mungu. Na ninamshukuru Mungu, nimemuona kupitia lile kanisa. Kwa hiyo Mungu ni mwema, Mungu yupo. Tunaenda sasa katika simulizi yenyewe ambao ni ushuhuda wangu ambao umenitokea paka umenifanya leo hii Mungu amenipa kibali cha kuwa mahali hapa. Ilikuwa ni muda wa likizo ambapo mimi huwa napenda sana kwenda likizo nyumbani. Nilienda likizo nyumbani. Baada ya kufika likizo pale nyumbani, kwa sababu wananijua ni mtumishi wa Mungu na namtumikia Mungu, kuna mchungaji mmoja akawa ameniomba niende kwenye kanisa lake nikafanye huduma. Ilikuwa ni mwezi wa 6 na mimi sikukataa, nikamwambia ngoja tuombe uzima, itakapofika huo muda Mungu akinipa kibali tutakuwa pamoja. Nilienda hiyo siku ya Jumapili ya tarehe 13 ya mwezi wa 6. Nikafika mahali pale. Hiyo siku nimefika pale nikamtumikia Mungu.
Nikaanza, nikamtumikia Mungu, nikafanya huduma vizuri sana, nikamaliza huduma. Basi nilivyomaliza huduma, mchungaji nikawa nimekaa naye pembeni, tupo tunaongea tunaagana ili nipate kuondoka. Lakini pale tulivyokuwa ninahitaji kuondoka, akaja kijana mmoja. Akaniambia ninahitaji namba yako ya simu. Nikamwambia uzuri ni kwamba na mchungaji kwa wakati huu yupo, alafu unaweza ukamwambia hata yeye. Sababu iliyonifanya nisimpe yule namba kwa sababu moja. Sababu ya kwanza, alikuwa ni binti wa kike. Na ukimpa mtu namba kwa kwamba wewe umeenda kufanya huduma na ukampa namba, ina maana unaanza sasa kujijengea majaribu wewe mwenyewe. Kwa hiyo mchungaji hakumpa namba na yeye, maana aliogopa kumuomba. Alivyoogopa kumuomba, kwa hiyo sikujua alikuwa na lengo gani. Kwa wakati ule namba sikutoa, nikawa nimeelekea nyumbani. Siku hiyo ikawa imeisha, mwezi wa sita huo mwishoni, naona likizo inakimbia kuisha, inahitajika nirudi tena Tabora kwa ajili ya kuendelea na masomo yangu. Baada ya hapo, imefika mwezi wa sita mwishoni kabisa, nimekaribia kurudi Tabora, nikakutana na kijana mwingine. Kijana huyo alikuwa wa kiume, na yeye ninamjua kabisa, ni mwalimu wa kwaya na walile kanisa ambalo nilikuwepo. Baada ya kukutana naye pale, akawa ameniambia, "Kalebo, ninahitaji unisaidie namba yako ya simu. Tutakuwa tunawasiliana. Unajua tunapomtumikia Mungu, tunakuwa tunamtumikia kwa kushirikiana." Basi mimi kwa sababu ninamjua ni mtumishi wa Mungu na nafanya kazi ya Mungu, sikuwa na shida yoyote ile. Nilichukua namba yangu ya simu nikawa nimempatia. Baada ya kumpatia ile namba ya simu, mimi nikawa nimeelekea nilipokuwa naenda. Nilivofika kule nikawa nimetulia. Wiki ya kwanza nikarudi Tabora, wiki ya pili, wiki ya tatu. Baada ya mwezi wa nane kupita, mwezi wa tisa ulivofika tu, nikaona namba imenitafuta, namba ya simu. Nikawa nimepokea, akajitambulisha, nikawa nimemfahamu. Ni yule yule ambaye nilimpa namba, ni mtu ninayemjua vizuri sana. Ni mwenyekiti wa kwaya na anaheshimika sana kanisani kwa sababu anatunga nyimbo vizuri na ana ujumbe kweli wa Mungu. Hilo ni kanisa la kule kwenu kule ambako ulikuwa wamekualika? Ndiyo, hilo lilikuwa ni kanisa la kule ambapo nimealikwa. Kwa hiyo nikawa nimempa. Kwa hiyo alipopiga simu, tukawa tumeongea. Siku hiyo ikapita, haikupita muda mwingi, usiku tena nikatumiwa meseji. Nikawa nimetumiwa meseji na namba ngeni tena. Baada ya kutumiwa na namba ngeni, meseji yenyewe kwa inasema, "Ulininyima namba, sasa mbona nimeipata?" Kwa hiyo mimi nilivyoangalia ile namba, sikukumbuka kwa wakati ule ni nani ambaye nilimnyima namba na anasema ameipata. Nikawa mimi nimetulia pale. Baada ya kutulia, ikatumwa meseji tena nyingine, "Mbona upo kimya?" Kwa hiyo sikuwa na neno lolote la kumjibu, maana nilikuwa sina SMS na nilikuwa sina dakika. Nikatulia, ikapita hiyo siku. Siku nyingine tena ikatumwa meseji. Bahati nzuri au bahati mbaya, simu yangu alikuwa nayo mkubwa wangu. Hivyo tumwa meseji, akawa kaijibu yeye, akasema, "Unamtafuta nani?" Akamuuliza yule mtu, "Mimi namtafuta Kalebo, kwani wewe sio Kalebo?" Akasema, "Ndiyo mimi, ila ni kaka yake, kwa hiyo unaweza ukaniachia ujumbe nitamfikishia." Yule mtu akakataa kumwambia ule ujumbe ambao alihitaji kunifikishia mimi. Ikapita hiyo siku, akaniletea simu, akaniambia, "Kuna namba imekutafuta hapa." Nikamwambia, "Kwa wakati huu mimi sina salio, ngoja siku nikiweka nitamtafuta." Na kweli siku moja nikaweka salio, nikampigia. Baada ya kumpigia huyo mtu, nikasikia sauti ya yule yule msichana ambaye aliniombaga namba yake ya simu, namba yangu ya simu, nikawa sikumpa. Ilivyopita wakati ule, mimi nikaendelea basi. Nikaendelea kuwa na anatuma meseji, muda mwingine namjibu kama nipo sina kazi, muda mwingine simjibu kama kazi zinakuwa zimenibana. Ikafikia siku moja akaniambia, "Unajua namba nilipewa na mtu fulani.
ambaye ndio yule yule muimbaji wa kwaya. Kwa hiyo mimi sikujua, nikamwambia itafika hatua mimi bado sijakupata vizuri, nikirudi nyumbani tutaonana. Nikasubiria likizo ikafika ya mwezi wa 12, nikawa nimeelekea kwenda nyumbani. Baada ya kufika pale nyumbani ni kwamba huyo mtu nilivyoanza kumtafuta akawa hapatikani. Ile namba ilikuwa haipatikani kabisa. Lakini mimi nikasema kwa vile yeye nishai kumuona machoni mara moja, huenda ninaweza nikakutana naye sokoni au nikakutana naye sehemu yoyote ile. Nikaendelea kuwa nasubiria, hatimaye muda wa likizo ukawa umewadia, nikawa nimerudi tena Tabora kwa mara ya pili. Baada ya hapo ilikuwa tena ni likizo ya mwezi wa 12 mwaka 2021, nimeelekea tena nyumbani. Baada ya kuelekea pale, kwanza yule mwanakwaya nilikuwa huwa siwasiliani naye kwa muda mrefu sana. Tangu mwezi wa 8 paka mwezi wa 12 sijawahi kuwasiliana naye. Kwa hiyo nilivorudi nyumbani nikawa nimekutana naye njiani. Baada ya kukutana naye njiani akaniita, mtumishi wa Mungu, nikamwambia naam. Kazi za Mungu zinaendeleaje? Tukasalimiana pale, tukaulizana habari za majukumu kwa sababu tupo katika njia moja. Tukaendelea sana, tukaendelea. Baada ya kuendelea mawasiliano alichukua muda mrefu sana kama dakika 30. Akawa ameniambia, angalau nimekuona wewe, maana ni kwa muda mrefu sana nimekuwa nikikutafuta. Nikamuuliza, umenitafuta si unajua kabisa mimi nilikuwa nipo shuleni? Akasema, ulipokuwa shuleni mimi nilikuwa nikikupigia simu wewe haupatikani. Kwa hiyo ulivokuwa haupatikani nikasema ngoja ipo siku utakuja tutaweza kuwasiliana. Nikajua ni majukumu ya shule yamekubana. Kwa hiyo mimi nikaendelea kusubiri nikimsubiria yeye. Akaniambia nitakuja nyumbani kwenu siku fulani. Nikamwambia karibu sana, unakaribishwa maana nyumbani mimi nipo muda wote kwa sababu unajua mambo ya masomo bado sijamaliza, ninaendelea kwa ajili ya masomo yangu, kwa hiyo nipo pale muda mrefu siwezi nikatoka. Basi hiyo siku tuliyokuwa tumekubaliana kwamba atapita masaa yale ilikuwa ni saa 8 mchana. Na kama tulivyokubaliana na yeye aliweza kufika pale pale ule muda ambao tumekubaliana. Akawa kanikuta nyumbani. Baada ya yeye kunikuta nyumbani pale akawa ameniuliza, unaendeleaje na kazi ya Mungu? Nikamwambia Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, ananisaidia, namshukuru Mungu, hata nilipoenda kule sikutetereka. Kazi ya Mungu imeendelea, na zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa maana ameniongoza sana kuliko vile nilivyokuwa nikitegemea. Basi kwa ule muda yeye akawa amesema, mimi nina shida moja. Kama unavyonijua mimi ni mwimbaji wa kwaya. Nafikiri ulikuwa bado haujajua. Pale kanisani ninamtumikia nikiwa kama mimi ndio mwalimu wa kwaya. Lakini kwa wakati mwingine tena mimi mwenyewe huwa nina bendi yangu. Kwa hiyo nina nyimbo zangu mimi kama mimi. Na hapa unaponiona sina hata miezi miwili nimemaliza kuzishuti video. Kwa hiyo ninachohitaji wewe, ninahitaji uje unisaidie tupige mahesabu ili niweze kumtumia bosi ni pesa ngapi inahitajika. Maana yeye anahitaji kujua idadi au pesa kamili ambayo imetumika katika album. Ili siku tunavyoenda kuzindua tujue tunaenda kuzindua kitu cha bei gani na inatakiwa tupate faida kwa kiasi gani. Kwa hiyo mimi sikuwa na shida naye kwa maana ninamjua vizuri, ni mtumishi wa Mungu na tumekutana tumefanya kazi pale mahali pale kwenye lile kanisa, sikuwa na neno lolote la kumwambia. Nikamwambia hamna shida, mimi muda wote nipo na isitoshe nimebakiza muda bado upo, maana ndo nimefika sina hata wiki mbili. Kwa hiyo kwa wakati huo tukawa tumekubaliana kwamba nitamsaidia kupiga mahesabu. Akawa ameniambia nitarudi tena siku nyingine ili nikupatie muda kamili na ni wapi ambapo tutakuwa tunakutana ili tuweze kupiga mahesabu yetu. Historia fupi ya huyo mwimbaji, yeye ni kwamba ni mwimbaji wa kwaya na
amekwisha kuoa, ana mke. Sikubahatika kumuulizia kwa habari ya watoto wake kama ana watoto, lakini ana mke na tunaishi sehemu kama moja, unaweza kujua ni sehemu moja, ni kwenye kata, kwa sababu ni kata ile moja. Kwa wakati ule sasa tukua tumekubaliana atarudi siku nyingine anipe ni muda gani ambao tutaweza kufanya kazi. Kwa wakati ule mimi nikawa nimekubali, kwa hiyo nikawa nimemsindikiza akaondoka. Baada ya kuondoka nikarudi nyumbani pale nikakaa nikaendelea na kazi zangu. Basi mawasiliano yakawa ya karibu, akawa ananipigia simu au mimi nampigia kwa wakati mwingine, tunawasiliana vizuri kwa sababu ni mtu wa karibu. Na alivorudi kwa mara ya pili, mara ya kwanza tulikuwa bado hatujakubaliana bei, maana alikuwa amekuja akaniambia anahitaji tufanye hiyo kazi. Kwa hiyo alivorudi mara ya pili yeye mwenyewe akafika. Nikawa nimemkaribisha tukakaa. Tulivokaa tukaanza kuongea. Bahati nzuri kulikuwa kuna wadogo zangu nao pale walikuwepo wamekaa. Kwa tukawa tumekubaliana kwamba nitamsaidia kupiga hayo mahesabu kwa muda wa siku tano. Na muda kila siku atakuwa akinilipa gharama ya shilingi 1030. Mimi sikujua kwa nini ameweka hiyo bei yote kwa wakati ule. Lakini yeye baada ya kukubaliana kwamba ni 1030, sikujua ni muda gani ambao tutakuwa tunapiga mahesabu. Akaingiza wazo akasema mimi mchana huwa nakuwa nimebanana. Kwa hiyo kama mchana nimebanana siwezi nikafanya kazi. Alafu istoshe bosi wangu inatakiwa ukipiga hesabu uwasiliane naye wewe kama wewe. Maana mimi imetokea tayari huwa haniamini vizuri. Kwa wakati ule mimi sikuanza kumuuliza kwa nini bosi wako hakuamini au kwa nini hauaminiani na bosi wako. Sikujua kinachoendelea. Tukawa tumekubaliana kwamba tutakuwa tunafanya kazi usiku. Kuanzia saa 3 kufikia saa 5 tutakuwa tumemaliza kazi. Kwa mazingira yale, kwa saa 3 hadi saa 5 niliona ni kwamba naweza nikaenda nikafanya kazi na nikarudi nyumbani. Ikawa siku tumekubaliana ni tarehe ngapi tunaanza na ni muda tumeshaweka sawa. Basi hiyo siku ikawa imefika. Nikawa nimeenda, nimetoka kidogo, nimeenda kutembea tembea, lakini ninajua kabisa ikifika muda fulani inatakiwa niwe sehemu fulani. Kwa hiyo siku hiyo niliwahi kwanza kurudi nyumbani, nilifika mapema, nikajiandaa vizuri, nikawa nimetulia. Baada ya kuwa nimetulia kwa wakati ule ndipo simu ikawa imeita. Simu yangu ilivyoita nilivyoona nikaona jina lake na namba yake. Akaniambia upo wapi kwa sasa, nikamwambia nipo nyumbani. Akasema haya, ikifika mida hiyo ya saa 4 tufanye tuanze saa 4, maana hii saa 3 mimi bado imenibana, nimeitwa sehemu niende nikafundishe. Nikawa nimemwambia hamna shida kwa sababu ni karibu, hamna nauli yoyote ile, ninaweza nikafika hiyo mida. Kweli ikafika saa 3 hiyo hayupo. Saa 4 akawa ndipo kanipigia simu. Alivyonipigia simu akaniambia mimi nipo hapa nyumbani kwenu nimekusubiria. Na alikuwa mzazi wangu amekwisha kufika kwa wakati ule, yupo pale. Baada ya kuwa pale mimi nikawa nimefika na mimi, maana nilikuwa nimeenda kuongea na majirani ambao ni marafiki zangu. Nilipofika pale nikawa nimewaaga nyumbani. Kosa kwanza nililofanya ni kwamba nyumbani sikuambia kama nimepata hiyo kazi. Nilichowaambia ni kwamba niliwaambia ninaenda kujisomea mimi. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitalala huko huko. Sikujua ni nini ambacho kingenipata, huenda na wao wangebaki wanajiuliza kwa sababu ipi sasa huyu aliamua tudanganye. Lakini sana nilichokuwa nimeangalia pale, nilikuwa nimeangalia nilinde ile pesa. Nisijue kwamba pesa sio bora kuliko kazi ya Mungu. Nikawa nimedanganya. Nikaondoka, wakawa wamenikubalia na hawezi wakanikatalia kwa sababu wanajua ni mwanafunzi, muda wowote inahitajika akae anasoma. Kwa hiyo alikuwa kwa juu kidogo, hakufika nyumbani, na wao wakaniuliza huyo ni nani? Nikawaambia huyo ni ambaye ninasoma naye huko. Basi ule muda tukawa tumeondoka. Kilichoanza kabisa kunishangaza ni kwamba baada ya kwenda pale, tumetoka nyumbani, tumefika mahali pale, kitu cha kwanza kabisa kunishangaza
ni kwamba hatukwenda nyumbani kwake kama ninavyopajua mimi. Tulifika sehemu ambapo hiyo sehemu ilikuwa ni nyumba zipo pembeni kidogo. Zile nyumba zilikuwa ni nyumba za kupanga. Na ilikuwa ni siku ya Jumapili siku hiyo. Kwa hiyo alikuwa ametoka kanisani na amefika mahali pale. Kwa hiyo yeye alipofika mahali pale akaniambia karibu sana. Nikamuuliza mbona nyumbani sio hapa? Akawa kanijibu kwamba hatuwezi kwenda kufanyia kazi nyumbani kwa sababu pale nyumbani kuna kelele. Si unajua kelele za familia? Ndipo na mimi nikamwambia ndio ninazijua, kwa hiyo hatuwezi kufika mahali pale. Sikuwa na neno lingine la kuongezea kwa sababu tayari nimeshajua ni kwamba ametoka pale nyumbani kwake kwa sababu ya kelele. Akawa kafungua mlango. Baada ya kufungua mlango, kitu cha pili kabisa kunishangaza na ambacho kiliendelea kunipa umakini zaidi, nikajiuliza, maana mle tulipoingia palikuwa ni sehemu chafu sana. Nikamuuliza, sasa kama kule tumetoka kwa sababu ya kelele, humu mbona hufanyi usafi? Akasema, unajua leo nilikuwa ibadani, kwa hiyo nimechelewa kutoka kuja kufanya usafi, lakini kwa kesho tutakuwa tumeshakisafisha hichi chumba na kitakuwa kizuri. Kwa chumba kile ukikiangalia kwa haraka haraka kilikuwa kina mkeka tu, na kwa pembeni kuna dressing table, ile meza ambayo kulikuwa kuna meza moja ina draw na mkeka kwa ajili ya kulalia, na shuka lilikuwa ni moja. Kwa wakati sasa ule, baada ya kushangaa vile, mimi nikawa tayari nimeshaanza kupata na wasiwasi. Nikamwambia, haya, kazi yenyewe iko wapi? Akaniambia, hemu ngoja kwanza kidogo nitoke niende sehemu ya hapo hivi, kuna mtu kanipigia simu. Na kweli akawa amepigiwa simu, niliona akasema ninakuja. Kwa hiyo mimi sikuwa na neno lolote la kuongezea. Akasema, we washa data hapo, ingia mtandaoni, wewe unaangalia angalia video, basi huu muda ili mimi niende nirudi. Kwa wakati ule ilikuwa saa 4, sasa imeshafika na dakika 50. Ndipo akawa yeye ametoka. Ameenda, alirudi muda wa saa 5 na dakika 20. Baada ya kufika pale akaniambia, nilijua nitakuta umekwisha ondoka kwa sababu muda niliokaa huko ni muda mrefu sana. Nikamwambia, hapana, sasa mtu kama mmeshakubaliana, mnakuwa mmeshaweka makubaliano ya moja kwa moja, haina haja ya kuanza tena kumzunguka. Akasema ndio, na huo ndio uaminifu ambao unatakiwa. Nikasema ndio, kwa vile unamtumikia Mungu, sasa usipokuwa mwaminifu hauwezi ukapata mambo mengine mazuri. Lazima umtumikie Mungu vizuri ili na yeye aweze kukusaidia. Kwa wakati ule ndipo yeye mwenyewe akawa ameamua sasa. Akaniambia, mahesabu mwenyewe tunayopiga ila hapa daftari. Akawa akanikabidhi daftari. Kumbuka ni mara mbili tayari ambapo nimeshaanza mimi mwenyewe kuhofia juu ya hiyo kazi. Kwa sababu ya kwanza sikumuuliza Mungu. Ndipo ilivofika hiyo mida, ilikuwa saa 5 tayari imefika na dakika 50. Yeye mwenyewe akawa ameniambia, sasa hatuwezi kupiga mahesabu ya moja kwa moja licha ya kuwa tayari nyimbo tumekwisha rekodi na ninazo. Inahitajika uweze kuzisikiliza hizi nyimbo ili uniambie kati ya hizi nyimbo upi ambao inatakiwa uwe wa kwanza. Yaani uniambie wimbo gani ni mzuri kwenye hii albamu yangu ili niweze kuzipanga kutokana na albamu. Nikwambie na mimi wimbo gani ambao nimeona ni mzuri na nimetumia gharama kubwa katika kurekodi. Kwa hiyo akawa amenipa zile nyimbo, nikawa nimesikiliza wimbo wa kwanza hadi wimbo wa mwisho. Nikamwambia, kwa wakati huu sasa wimbo mzuri ni huu, ni huu, ni huu. Tukawa tumeziweka pembeni. Kumbuka zile nyimbo ni mirefu kidogo. Kwa hiyo zile nyimbo zilivyokuwa zikichukua muda ni kwamba mimi nilikuwa nikiendelea kutafakari. Nikijaribu kugundua ni nini hasa. Mbona hili daftari kwanza linaonekana tayari wameshapiga mahesabu yamekwishaisha. Kwa hiyo tukawa tumeendelea kwa wakati ule. Tukaendelea. Baada ya muda kidogo ndipo akanipa daftari. Akaniambia, haya, andika sehemu ambazo nitakuwa nakutajia. Akaanza akataja pale mavazi
akataja wachezaji, akawa ametaja nyumba ambazo zimetumika na gharama zake, tunakuwa tunaandika. Baada ya pale akaniambia, kama wewe unaona hesabu itakusumbua, chukua simu upige hesabu. Nikamwambia haiwezi kunisumbua kwa sababu tayari nimesoma na hesabu zenyewe hizi sio za kumsumbua mtu. Akasema haya. Lakini kitu cha tatu kabisa ambacho kilikuja kunishangaza, mimi ndipo nimeanza kupiga mahesabu. Yeye ananiambia gharama yote hiyo ni shilingi 300,080. Nikamuuliza, wewe si umeniambia haujui kupiga mahesabu? Sasa umezijuaje kama ni 300,080? Akaniambia, mimi sio kwamba sijui kupiga mahesabu. Kupiga mahesabu ninajua vizuri sana. Ila nilichokuwa nahitaji wewe tu uje unisaidie, yani kumuaminisha yule bosi wangu kwamba hesabu tulizopiga ziko sawa. Nikasema ndio, hamna shida. Kwa vile unajua kumbe kupiga mahesabu, basi hamna shida. Kumbuka ile ilikuwa ni tahadhari ya tatu ambayo inawaka kichwani mwangu. Kwamba yani yeye mara ya kwanza aliniambia hajui kupiga mahesabu. Baada ya hapo anapiga mahesabu na anajua mahesabu yote. Sasa mimi sikujua kama kweli alikuwa amesoma au hajasoma. Kwa hiyo nikawa nimeendelea. Baada ya pale sasa yeye mwenyewe kuwa tumemaliza kupiga mahesabu, haikuchukua muda mrefu kwa sababu mahesabu mwenyewe ya pesa unavyoziona hivyo, kilichochukua muda sana ilikuwa ni kwamba pale sisi tulichodili sana ni kuandika ni kipi ametumia, ni sehemu gani ametumia usafiri, basi kile ndicho kilichochukua muda kama dakika 10. Lakini kwa mahesabu jumla ukija kuunganisha hazikufika dakika 15. Moyoni nikajiuliza swali, ikiwa kama mtu ana uwezo wa kukulipa 30,000 kwa kazi ya dakika 15, wewe utakuwa ni nani? Kwa muda huo nikawa nimebaki na lile swali tena jingine, ambapo nilikuwa nikienda nikiaunganisha hayo maswali ndio yanakuja kunipatia jibu kamili kwamba hapa nilipo sio sehemu salama kabisa. Kwanza unakiangalia chumba chenyewe jinsi kilivyo, unaangalia na tangu ameanza kukutafuta historia mwanzo, unakuja kugundua itakuwa sio sehemu salama. Kwa hiyo baada ya hapo akasema tunahitaji sasa tupumzike. Tutaamka kesho ili tuendelee sasa. Maana kesho utahitajika, sijui kama utaenda kwenu, kama hautaenda wewe utafanya hiyo kazi ukimaliza. Baada ya kumaliza kazi zako itahitajika tena kesho saa 3 sasa. Ndio utahitajika uweze kurudi. Kumbuka tulikuwa tumeshakubaliana kwamba tutapiga mahesabu na mimi sitolala kule, lakini kwa siku hiyo ili ni lazimu niweze kulala kule. Basi yeye akawa ameniambia tulale. Nikamwambia sawa, inatakiwa tulale, lakini kwanza tumuombe Mungu, tumshukuru Mungu kwa kutulinda mchana kutwa, na huu usiku inavofika huu usiku Mungu mwenyewe aweze kutulinda. Maana sisi wenyewe hatuwezi kujilinda. Yeye akasema mbona uzima upo tu kila siku? Nikamwambia haya ndugu yangu, wewe unaweza kulala, lakini mimi lazima kwanza nimshukuru Mungu. Basi kwa wakati ule nikawa nimemshukuru Mungu nami nikawa nimelala. Baada ya kulala ilikuwa ni saa 6 imeshaingia saa 6 nikawa nimelala. Imefika mida ya saa 8 usiku. Ndipo nikawa nimeshtuka kutoka usingizini. Baada ya kushtuka kutoka usingizini, sikushtuka kwa kuamka moja kwa moja. Yani ni ile hali tu nimesikia ni kama upepo tu unapita nikawa nimeamka. Kuamka nikawa nimejifunua shuka nikamuona yupo pale kwenye ile meza. Yeye sijui alilala kama hakulala, mimi sikujua kwa sababu mimi nachojua tulilala, mimi nikawa nimesinzia. Lakini kwa habari ya yeye kama alisinzia au hakusinzia sikuweza kuijua. Basi kwa wakati ule yupo pale kwenye ile meza ambayo ilikuwemo mle kwenye kile chumba, maana kilikuwa ni chumba cha singo. Kwa hiyo kafungua draw, maana kilikuwa karibu na sehemu ambapo nimelala. Kafungua draw, kachukua kitambaa kimoja chekundu akajifunga begani kwenye mkono wa kulia.
Baada ya kuchukua kile kitambaa chekundu, akachukua kitambaa kingine cheusi. Kile kitambaa kingine cheusi akawa amejifunga begani mkono wa kushoto. Baada ya pale akawa amechukua karatasi moja lilikuwa mle, maana mimi nilipofika ni kwenye nyumba ya mtu huwezi kuanza kuchunguza. Baada ya kuchukua yeye ile karatasi akawa ameifungua. Kwa wakati ule bado anajua mimi nikiwa bado nimesinzia. Alivyochukua ile kile kitambaa akafungua. Alivyofungua akachukua vitu. Kwa sababu ilikuwa ni usiku lakini kulikuwa na umeme, niliweza kuviona zilikuwa ni vitu vyeusi vyeusi. Akaenda pale mlangoni. Baada ya kufika pale mlangoni akawa amevimwagilia pale mlangoni, ambapo ni kwenye kuna mlango mmoja kwenye hiyo singo. Kwa hiyo ndio mlango wa kutokea na ndio mlango huo huo wa kuingilia. Basi baada ya yeye kuwa amemwaga zile dawa pale, akawa kaja moja kwa moja mpaka sehemu nipolala. Alipofika akanimulika usoni, akagundua bado mimi nimelala. Baada ya kugundua kwamba bado nimelala, akarudi kwenye draw pale, akarudisha vile vitu. Akasukuma draw akarudisha vizuri kama vile alikuwa hajaamka. Baada ya hapo akajisogeza yeye, akafika na yeye pale nilipolala na yeye akalala. Alivolala sijui alikuwa ameshatuma SMS au bado, simu ikawa imeita simu yake. Baada ya simu yake kuita, anajua bado mimi nimesinzia. Ilivyoita, alivyopokea akasema alo, bado sijamaliza. Saizi ndo ninataka nianze. Baada ya kuongea yeye vile, kwa hiyo mimi ndipo nikagundua kwamba kile kitu ambacho nilikuwa nikiwaza tangu mwanzoni au nilikuwa nikiambiwa tangu mwanzoni, nikisikia kabisa moyo wangu kiniambia ndicho kinakwenda kufanyika. Kweli akawa amepewa pale maelekezo, maana mimi nilisikia sauti tu, akamwambia muamshe mwende, mwambie mtoke nje. Baada ya pale yeye mwenyewe akaniamsha, akaniita kwa jina langu mara mbili. Karebo karebo, amka. Mimi sikuweza kuamka kwa wakati ule. Ili pale nishindwa kuamka moja kwa moja ili asijue ni nini ambacho nimekiona. Baada ya pale yeye akaniamsha tena, ndipo nikawa nimeamka. Baada ya kuamka basi akawa ameniambia, ninahitaji uweze kunisindikiza. Nikamuuliza, ninakusindikiza sehemu gani na mbona huu ni usiku sana? Akasema kuna bibi mmoja yupo sehemu ya hapo hivi jirani. Nina shida naye sana, ninahitaji uweze kunisindikiza. Kwa hiyo ile ilikuwa ni usiku sana saa 8. Nikamwambia kwa wakati huu mimi siwezi nikatoka nje nikusindikize. Wakati wewe tumekuwa wote muda tangu zamani umeshindwa kwenda kumuelezea kama ni shida yako tangu mapema. Sasa kwa wakati huu wewe natakiwa tu tulale, ifike kesho asubuhi tutaenda. Maana sasa kama unasema una shida naye hata kesho, umesema hata kesho unaweza ukaongea naye, tunaweza tu tukaenda hata kwa siku ya kesho. Akasema amna, inahitajika niende naye sasa hivi. Basi kwa wakati ule mimi nikawa nimemwambia nimekataa siendi. Na siendi sio kwamba kwa sababu gani, nikamwambia na sababu ambayo inanifanya mimi nisiende ni kwa sababu tu huu ni usiku sana, hatuwezi kwenda kupiga hodi kwenye nyumba ya mtu muda wa saa 8 za usiku, alafu kumbuka yule bibi anaishi peke yake. Je, tukiambiwa kuna vitu vibaya ambavyo tulikuwa tumeenda kutenda pale, ni kitu gani ambacho kitathibitisha kwamba sisi tupo kwenye haki? Basi akaniambia, haya, kwa vile umekataa kwenda huko, basi nisindikize tu mimi niende nje nikakojoe. Nikamwambia wewe ni mwanaume. Kwa hiyo sasa mwanaume siku zote lazima uwe na ujasiri. Inahitajika utoke wewe mwenyewe, nenda, alafu utarudi utanikuta tu. Baada ya kumwambia vile, ndipo nikamuona amepaniki sana. Yani akaogopa sana yeye mwenyewe. Akaniambia, sasa wewe ina maana mimi nimekuita uje unisaidie kupiga hesabu, mambo mengine ndio huwezi ukanisaidia? Basi kama huwezi ukanisaidia, ninakuomba sasa hivi uweze kutoka uondoke.
urudi kwenu. Ilikuwa ni usiku wa saa 8. Nikamwambia makubaliano yetu ni kwamba kila siku inahitajika niweze kulipwa shilingi 1030. Akasema ndio, mimi hiyo hela nitakuletea kesho. Nikamwambia mimi kwa wakati huu siwezi nikaondoka, maana ni usiku sana sasa. Hii saa 8 ninaweza nikapita miji za watu, bahati mbaya watu labda vibaka wamepita kule wameiba, alafu nikakamatwa mimi. Na itaonekana ni mimi, maana hamna kitu chochote ambacho kina ushahidi. Basi yeye baada ya pale kumwambia vile, akasema shida kama ni hela, mimi hela ngoja nimpigie simu bosi wangu akutumie kwa wakati huu. Nikamwambia ndio, yani shida ni hela. Basi akawa amempigia simu bosi wake kwa wakati ule, akawa amemtumia shilingi 1035 na yeye akawa amehamishia kwenye namba yangu ya simu. Basi hiyo hela ikawa imeingia mle. Baada ya kuingia mle, shida inabaki. Mimi nimeshaona ni kitu gani alichofanya mahali pale. Na nimesha hapa kabisa, siwezi nikatoka humo kabla haijafika asubuhi. Maana na ninajua kama ni dawa ndizo alizokuwa ameweka, hawezi akaendelea kukaa nazo hizo dawa mpaka asubuhi. Lazima tu atazitoa hizo dawa. Kwa wakati ule vitambavyo kwa amejifunga, alikuwa amejifunika, kwa hiyo kwa mtu wa haraka haraka kama ukishamkutana naye njiani huwezi kumjua. Ndipo baada ya hapo tukawa akaongea kwa ukali sana. Akawa anaongea kwa ukali sana. Anasema sasa nyie watumishi wa siku hizi ni watumishi gani? Kama kweli wewe umekuja kunisaidia na kuambia unisindikize hapo nje unakataa. Sasa wewe una msaada gani? Ni bora uondoke. Mimi baada ya kupokea zile hela nilikataa kuondoka. Nikamwambia siwezi nikaondoka saa hizi, subiria labda ifike saa 11 ndipo ninaweza kuondoka. Basi tukawa tumepigizana hapo kelele kwa muda, ikawa imefika saa 9 kama na nusu. Ilipofika saa 9 na nusu akawa akakaa kimya, maana tayari anaona labda nimeshamshinda kwa namna nyingine, au yeye mwenyewe akaona hamna namna nyingine, kama ni kuharibu amekwisha kuharibu. Nikawa nimechukua simu yangu kwa wakati ule nikapiga miziki. Kuna miziki fulani hivi mixer ambazo zinakuwa zimeunganishwa muda mrefu. Kwa hiyo yeye kwa wakati ule nikawa nikipiga mixer akajua sitosinzia kabisa. Akaamua achukue mfagio akaniambia, si nilikwambia hapa huwa tunapasafisha? Kwa vile jana nilikuwa nimebanana ule usiku jana nikashindwa kuja, ngoja nisafishe saa hizi. Akachukua mfagio akawa akafagia pale alipokuwa amemwaga zile dawa. Nikamuuliza sasa mbona unafagia hapo tu, si ufagie nyumba nzima? Akasema amna, nyumba nzima nitafagia kesho. Nikifagia kesho nitamwagilia na maji. Si unajua sasa hivi kuna vumbi afu unataka ulale? Nikamwambia ndio, ngoja mimi nilale. Nikapiga pale ile kwaya moja ina mixer, kwa hiyo ina muda mrefu sana. Yeye akajua kwa wakati ule mimi bado nipo macho. Lakini nikawa nimesinzia. Nikaja kuamka saa 11 alfajiri. Maana tayari nililala ile ilikuwa saa 9 na madakika huko. Ndipo nikawa nimesinzia na nikaamka asubuhi. Baada ya kuamka asubuhi nikawa nimemkuta yeye amekaa hana amani kabisa. Sikuhitaji kumuuliza ni nini ambacho kinamfanya asiwe na amani, kwa sababu tayari nimeshamjua ni mtu wa namna gani. Basi yeye akawa kwa wakati ule pale baada ya kuwa amekaa vile akaniambia unaenda nyumbani saa ngapi? Nikamwambia ninaenda nyumbani itakuwa saa 12 ndipo nitaondoka. Akaniambia haya, wewe ukienda nyumbani tutakuwa tunawasiliana na kesho, leo hii jioni usiku utarudi tena? Ndipo nikawa nimemwambia ndio nitarudi. Tukawa tumekubaliana pale, tukawa tunapiga piga story tunaongea vizuri. Lakini akaniuliza kwa mara ya kwanza, Kalebo, mbona usiku ulikataa kwenda nje? Nikamwambia mi pale ule muda nilikuwa nina usingizi, nilikuwa nimesinzia. Kwa hiyo sasa wewe pale unavyoniforce mimi niende nje ni kwamba nilikuwa na usingizi. Akasema nikamwambia ndio. Basi tukawa tumekaa. Kwa mara ya pili tena akawa ameniuliza, ina maana Kalebo hukuona kitu chochote usiku hapa pale nilivyokuamsha? Nikamwambia sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa nimesinzia na pale nilikuwa na usingizi.
hamna kitu chochote ambacho mimi nimeona. Akasema ndiyo, kweli hujaona? Ndiyo. Akawa ameniambia, unajua Kalebo, wewe kama kuna kitu umeona ni bora uniambie bado mapema. Nikamwambia hapana, mimi hamna kitu chochote kile ambacho nimeona. Basi akasema sawa, hamna shida. Ukienda kule nyumbani, kwa vile unaishi na wale, kuna majirani zangu ambao na wao ni waimba kwaya na walishawahi kufanya naye mixer, walishawahi kuimba naye wimbo. Wakaniambia usiende kuambia akina fulani kwamba mimi nilikuwa sehemu fulani kwa huyu nikimsaidia na nyimbo zake anahitaji kuzizindua. Nikamuuliza kwa nini, akasema asunajua tena wale bana, ukishawaambia unataka kuzindua nyimbo alafu hukuwashirikisha kwenye nyimbo, lawama zinaanza. Basi mimi nikamwambia hamna shida, ila kumbuka ni watu ambao nafanya nao kazi ya Mungu. Kwa hiyo hata ukiwaambia kutakuwa hamna shida ya aina yoyote ile. Akasema hapana, mimi ninachohitaji tu wao wasijue, watakuja tu kuona siku nyimbo zinazinduliwa. Basi nikawa nimesema haya, na mimi sitowaambia. Hiyo siku ya kwanza ikawa imeisha hivyo. Nikawa nimeelekea nyumbani, ilikuwa ni asubuhi saa 12. Imefika saa 4 asubuhi, akanipigia tena simu kwa mara ya tatu. Akaniuliza, ina maana Kalebo kweli usiku hamna kitu chochote ulichoona? Nikamwambia ndio, mimi hamna kitu chochote ambacho nimeona. Akaniuliza kwa hiyo leo utarudi? Nikamwambia ngoja niangalie ratiba zangu, kama hazitabanana nitarudi, na ikiwa ratiba zitakuwa zimenibana, basi nafikiri mimi sitofanikiwa kurudi mahali hapa. Akasema ah, aya bana, ila mimi na ningependa ukarudi kwa siku tena ya leo. Si umeona kwenye issue ya hela tujasumbuana, nimekulipa vizuri? Nikamwambia ndio, kwenye issue ya hela umenilipa vizuri, lakini huwa kuna issue zingine, ukija kuangalia pesa haina kitu chochote kile. Basi kwa tumewasiliana ilikuwa saa 4. Ilipofika tena saa 6 mchana, tena akawa amenipigia simu, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Akaniambia ah, kwa vile upo nyumbani ninakuja. Si upo kwenu? Nikamwambia ndio. Akasema haya, ninakuja, nipo napita, kwa sababu ninapita naelekea nyumbani, ngoja nipite tu nikuone na wewe. Haya, kwa wakati ule akawa hakupita. Ikafika hadi saa 9, akanipigia simu akaniambia ah, nilipata dharura kidogo, kwa hiyo sikuweza kufanyaje kupita mahali pale. Nikamwambia sasa hivi kwani wewe uko wapi? Akawa ameniambia kwa sasa mimi nipo maeneo ya sokoni. Nikamwambia haya, kwa vile upo maeneo ya hapo sokoni, mimi ninakuja kukuona. Akasema hamna, nipo natoka, usije ndugu yangu, mimi nipo natoka kidogo, ninaenda kijiji kingine, kuna mtu naenda kumtembelea. Nikasema haya, kwa vile unaenda kumtembelea huyo mtu, unafikiria mimi kwa wakati huo sifiki kwa wakati huo? Kweli mimi pale nilikuwa niko najiandaa, maana nilikuwa ninahitaji na mimi kwenda sokoni kwa ajili ya kuangalia rafiki zangu, kusalimiana na rafiki zangu. Nikawa nimejiandaa, nimeondoka. Nimefika ilikuwa kama saa 10, nikamkuta na yeye sokoni mle, nikawa nimemuona. Sikumuita kwa sababu tayari ni mtu ambaye ameshaniaga kwamba anaenda sehemu nyingine. Sikumuita kwa sababu moja, kwanza ukishamuita itaonekana kwamba yeye ni muongo sana. Kwa hiyo nikawa nimemwacha. Baada ya kumwacha, basi baadaye bado ninamuona, nikasema ngoja nimpigie simu nimsikie huyu yupoje. Je, kweli aliingia katika kumtumikia Mungu akiwa na moyo wa aina moja? Mimi pale nikawa nimempigia simu ikaita. Nikamuuliza habari nzuri. Akaniuliza upo wapi? Nikamwambia bado nipo nyumbani. Akaniambia ah, yana mimi hapa nimeshafika huku. Kwaona natarajia kurudi huko jioni kama usiku, kwa hiyo utakuwa na muda utakuja. Nikamwambia haya bana, siku hizi naona umo sokoni, ndipo pamekuwa sehemu fulani, nikawa nimehitaja ile jina la kile kijiji. Nikamwambia ah, siku hizi naona sehemu fulani pameshaitwa sehemu fulani. Kwa hiyo yeye kwa wakati ule hakunielewa kwa haraka, maana tayari anajua nipo nyumbani, lakini mimi nipo mahali mle sokoni. Baada ya hapo yeye ndipo nilianza kuona simu zimeanza kupungua, kunipigia simu kukawa kumeisha kabisa, akawa nipigii simu.
na nikimpigia simu anapokea sawa, lakini hana amani moyoni mwake. Anakuwa anauliza, ina maana wewe Kalebo siku ile hukuona kitu chochote? Ina maana wewe Kalebo hukufai hukuona kitu chochote? Na kwa namjibu na mimi ndio. Lakini mwisho wa siku nikaona itakuwa sio vizuri, kwa sababu kama watu kweli tumeamua kuingia kumtumikia Mungu alafu tunagundua tatizo na tunaendelea kuliacha, litazidi kuwa tatizo. Kwa hiyo siku moja nikamwambia, ndugu yangu, kwani wewe ulichokuwa unataka kunifanyia ulikuwa una maana gani? Yeye akawa ameniambia, kwani mimi nataka kufanyia nini? Nikamwambia, ah, kwani kile kitambaa chekundu na cheusi vivyokuwa mabegani na zile dawa zilizomwagwa pale mlangoni, na lengo la wewe kuniamsha ule usiku nikusindikize kwa mtu fulani, ulikuwa na maana ipi? Basi yeye akaniambia, bana, mimi bosi wangu ninayefanya naye kazi ameniambia nitafute mtu wa